close to your heart. Umesema kwa cooperatives. Sisi kama wizara ya elimu na isi. Protocol vile nikuu anitarudishia mwenye boma. Amesikia na tumesoma. Amekuwa mtu wa muhimu sana katika. Tumemopa pote. Tumekuja, tumefanya betting. Next. Kwa sababu ya kutupatia hivi juma, wakili. Kukua kama nipi kama. Kwa nayo Mungu ambariki. Asante ndugu yetu mlima kutoka wake. Haujui mtoto wa nyumba gani atasaidia mwingine. VTC, mataya ya Busia tukifanya betting. Governor ame. Wacha pia mimi ni juu. Packaging the rice. The first week of February we are. Kwa vile nikuu anitarudishia mwenye boma ambaye ni MCA wangu pia. Tukue na mkati mzuri kwa saba. Asante ndugu wabani. Asante. Kanisa takatifu ambayo inaongoza ibada ya leo, wageni wetu wote ya ndugu yangu Charles, familia ya Kotu, gavana na wale wamekuja. Tukue na mkati mzuri kwa saba. Asante. Close to your heart. Umesema kwa cooperatives. Sisi kama wizara ya elimu na isi, gavana amesema we are preparing a workforce through our this. Those 500 children here are going to get jobs. MCA Odinga, ili tupeana ujui mtoto wa nyumba gani atasaidia mwingine in future. Election kubwa itakuwa 2027. Waanze kufunga Suruali. Ni wataonana na wanaume huko mbele. Waanze kufunga Suruali mapema. Kabla ya uchaguzi mkubwa mwaka 22 na saba mweo mwaka wa 2027, sisi tutakuwa tumemaliza yetu. Na hapa kwetu Western, hapa Western, hapa tutafunga. Western tutafunga. Waluya tutaweka kwa moja. Bona kabana. Hapa tutafunga. Haitakuwa kiwanja ya kila siku. Hapa tutafunga. Hatujasaniwa kazi yetu ni kupiga kura kila siku. Hapa tutafunga sisi. Kijana alikuwa na akili kutushinda na akachukua kitu hivi.